Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya chakula ulimwenguni au World Food Day, ulimwengu una jumla ya zaidi ya watu milioni 840 ambao wanakabiliwa na njaa, taifa la Kenya likiwa na watu milioni 2.5 ambao hawana chakula. Serikali tayari imetenga takriban shilingi bilioni 5.5 kukabiliana na njaa na hata ukosefu wa maji. Wenyeji kwenye maeneo haya wakati huu Kenya inaadhimisha siku hii wametakiwa kuanza kulima wa namna hii, ukulima ambao unaweza kuwapatia chakula cha kila siku na kukabiliana na vifo vya watoto milioni 5 wanaofariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa utapiamlo. Michael Mtinda, Newsbite TV, Makueni.